cha jo ni maisha. Kwa kiwango kikubwa dhuluma imekisiri. Mioyo ya Watanzania wengi wameumizwa na dhuluma. Na dhuluma hii imegawanyika kwenye maeneo mengi au imegawanyika kwenye sekta nyingi. Na kama chama tawala tuna wajibu wa kuweka mkazo kwa kuisimamia na kuielekeza serikali ili pambane na dhuluma inayowatesa na kuwakandamiza wananchi, hasa walio wanyonge kwa kiwango kikubwa. Na dhuluma hii kama nilivyosema imegawanyika kwenye maeneo mengi. Iko dhuluma kubwa sana katika sekta ya ardhi. Huko pamekisiri kilio cha watu kunyang'anywa maeneo yao na walio na haki na wenye nguvu ya fedha kimetawala. Kilio cha watu kupewa nyaraka au hati feki kimetawala. Na katika eneo hili tulitoa maelekezo mahususi, kama mtakumbuka tarehe 19 wakati tunaanza ziara yetu katika mkoa wa Dar es Salaam kwenye mkutano wetu wa Bunju. Na kwa kweli wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Kama idara itikadi uenezi na mafunzo, tunatiwa moyo na jitihada zinazofanywa na waziri wetu wa ardhi, nyumba na makazi, ndugu yetu Jerry Silaha. Tulimwelekeza aende katika mkutano tuliofanya sisi pale Bunju, kwamba aende akae na wananchi na aweke utamaduni wa kuhangaika na migogoro. Na mtakumbuka hata tulipoanza ziara yetu ya kwanza pale Dodoma, tulimwelekeza na alifanya hivyo hivyo. Amekuwa akifanya kazi hii usiku na mchana. Na kwa kweli tunaona jitihada zake na utiifu wake kwa chama. La yetu ni kwamba waendelee kuifanya kazi hiyo. Na wale wote waliodhulumu na kunyang'anya haki za wananchi wasisite, wachukue hatua hata kama zina maumivu, lakini ziwe fundisho ili kumlinda mnyonge na maskini wa taifa hili asikandamizwe na watu wenye pesa na wenye mitandao mikubwa ya kujuana na watu wanaweza kuwalinda. Lakini sambamba na hilo, tumemwambia waziri wa ardhi, nyumba na makazi, hawa watu wote wanaotapeli ardhi za watu hawafanyi peke yao. Wanayo mitandao mikubwa inaowalinda. Kwa sababu si pesa tu, lazima uwe na pesa, lakini pia una watu wanaopokea pesa zao unapotaka kudhulumu haki ya watu. Kwa pia tunamsihi na kumwelekeza afanye mapitio ya watendaji wa sekta ya ardhi au ya wizara ya ardhi, wale wote wanaobainika kuwa ni sehemu ya wana mitandao wa kudhulumu haki na mali za wananchi, hasa wanyonge na maskini, bila kusita nao wachukuliwe hatua. Kama mtu amepewa hati juu ya hati, waliotoa hati wako wapi? Wamechukuliwa hatua gani? Tunachotamani kuona kama chama ni kwamba kila mtu anafanya kazi yake pasipo kumuonea mtu mwingine, kama ambavyo katiba yetu katika sura ya kwanza ya utangulizi ile ibara ya tatu imetoa mwongozo namna gani bora ya kushughulika. Na shabaha iliyowekwa pale na waasisi wetu katika kuunda chama hiki cha Mapinduzi wakati wanaunganisha tano SP ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kinakuwa chama cha kutetea na kupigania haki na kutokomeza kila aina ya dhuluma na unyanyasaji kati ya mtu na mtu, au taasisi na mtu, au taasisi na taasisi. Na wazee wakaweka malengo mapana zaidi ya kuungana. Kwa katika ile eneo ambayo si kwenye ziara yetu tumepita, tumeona
ya kwamba waziri wetu wa ardhi, nyumba na makazi, kazi anayoifanya inabidi iungwe mkono na wafanyakazi wote, na wale ambao wamekuwa chanzo cha hiyo migogoro nao wachukuliwa hatua za kinidhamu kwa mujibu wa utaratibu wa kiutumishi. Kuhama tu sio tatizo, sio jawabu. Tumeenda kwa mfano pale Iringa, tumemkuta mtu mmoja alimaarufu kama Shirima na wenzake wamekaa zaidi ya miaka 14, 16, wengine wamekaa miaka 20. Mtendaji anapokaa kwa muda mrefu kiasi hicho, na wakati taratibu za kiutumishi zinataka akae sizidi miaka 4, hawa watu wanajenga mitandao. Na hata tulipomsimamisha kwenye mkutano wetu, kila mmoja alilia naye na kuonyesha jinsi gani ambavyo hawawatendei haki. Kwa hiyo katika pointi yetu ya pili ni kwamba kila mtendaji katika sekta ya ardhi, katika wizara ya ardhi, ambaye amekuwa sehemu ya mtandao wa kudhulumu na kuonea wananchi, lazima hatua dhidi yake zichukuliwe. Mmeona waziri wetu wanavyohangaika, kwa mfano wale watu wanaowataja wote kwamba wana mitandao, wale watu hawezi kuwa na mitandao wao peke yao, maanake hata ardhi wapo watu wao wanaoshikiliana nao. Sasa ili kuweka discipline na matokeo yale ambayo daktari ya kumhudumia kila mtu kwa haki, lazima pia watumishi wabainishwe na hatua stahiki zichukuliwe. Sambamba na hilo, sheria yetu ya ardhi imeweka bayana, lakini pia tuna mabaraza ya kata ya ardhi. Kwa pale ambapo waziri wa ardhi, nyumba na makazi ataona inafaa kwa mamlaka yake kuleta mabadiliko chanya ya kumsaidia kufanya kazi na kuboresha utendaji wa wizara ya ardhi, chama kiko pamoja naye na kitamuunga mkono ili tufike hatua taifa letu liondokane na kilio na migogoro mikubwa inayoumiza wananchi inayotokana na sekta hii. Na Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kupima na kuhakikisha tunakuwa na matumizi bora ya ardhi, ili tuweze kuondoa pia migogoro kati ya wakulima na wafugaji, sambamba na hilo kati ya taasisi za hifadhi zilizoko chini ya wizara yetu ya maliasili, kati ya tawala za serikali chini ya wizara ya local government wanaohusika na mipaka ya vijiji, vitongoji na mitaa, lakini pia naweza kuyalinda maeneo ya wazi yaliyoweza kuainishwa katika sheria yetu kwa ajili ya matumizi ya umma. Ndugu zangu, nimesema ile eneo kwa sababu ni eneo nyinyi nyote mliokuwa kwenye ziara na Watanzania wote mliliona. Hata tumefika mahala tumekuta watu wamepigwa mapanga kwa sababu ya migogoro ya ardhi. Tumefika mahala tumekuta watu wamechomewa nyumba kwa sababu ya migogoro ya ardhi. Kwa ni wizara muhimu na nyeti yenye kuleta taswira chanya, tukiendelea kuunganisha nguvu ya kumtetea na kumlinda hasa yule ambaye ametambulika kisheria na amewekewa utaratibu wa kulindiwa haki zake. Lakini katika eneo la pili ambalo tumeliona pia ni mwendelezo tu wa dhuluma. Ziko dhuluma nyingi za kibiashara, ziko dhuluma nyingi ambazo zimefanyika ya kati ya mtu na mtu, na kwa lugha nyepesi ni kwamba watu kujipatia mali kwa njia za udanganyifu, nalo limechukua nafasi kubwa sana kwenye ziara yetu. Na hili kwa kweli tutaendelea kuomba mamlaka husika, hasa viongozi wa kiserikali, kwa sehemu ya suluhishi, kwa sababu haya mambo mengine mnapoaminiana, maana yake ni mazingira mtu anayatengeneza ya kuaminika. Nikuta kesi moja sehemu moja,
miongoni mwa kesi nyingi ni amewaamini watu akaanza kuwapa mzigo, mfanya biashara anauza, wanachukua, wanamlipa, wanachukua, wanamlipa, wanachukua, wanamlipa. Afu baada ya pale